wakailusha kwa moto, wakagojea huyu mtu akufe, wakasubiri Apostle Paul akufe, lakini haikuwezekana. Now, and this epitomizes the life of the Apostle Paul. As soon as he hits the ground, kunatokea shida ingine ambayo ilikuwa imetokea katika baharini. Na tumesoma in the book of 2 Timothy 3:10 and verse 11, anasema, but you have carefully followed my doctrine. Na mwisho, Apostle Paul anasema, and out of them all, the Lord delivered me. Paul amekuwa na shida. Ni shida gani hii Mungu alimuondoa huyu Apostle Paul? In the book of 2 Corinthians 11:23 and verse 27. Let's see what God delivered Paul from. Naenda kwa haraka sana. Are they ministers of Christ? I speak as a fool. Are more in labors more abundant, stripes above measure, in prison more frequent, in debts oft, of the Jews 5 times, I received 140 stripes save one, thrice I was beaten with rods, once I was stoned, thrice I suffered shipwreck, a night and a day I have been in deep. Mambo mingi anasema hapo utajisomea. Peril is see, peril among false brethren, hiyo kwanza ni baya sana. Anger and thirst, in fasting, in cold and nakedness. Apostle Paul sasa hapa anasema nitaongea kama wazimu. As a fool. Anasema yale Mungu amemuondoa. Na hapa anasema mpaka watu wao, the countrymen. Na wengine wabaya sana, your excellency, madugu wa uongo. Tuko na hao katika kanisa. Now, I don't know vile watu wanafikiria when you read this scripture. Na watu wengine wanafikiria Apostle Paul is whining and complaining kwa yale mambo ambayo aliyapitia. Alipitia mambo mengi sana. Na hapa anasema ya kwamba, but the Lord, out of them all, the Lord delivered me. Nikuwa nasoma haya maandiko, ninaona yule mtu amepitia mambo mengi ni wewe, your excellency. Nikisoma maandiko, hii shipwreck, hiyo mimi baharini hata sijawahi ingia, your excellency. Maji ile mingi ni ile ya karai. Lakini nilikuwa nasoma hapa, ninaona kuna hao watu wetu, the countrymen, wanainukia rais wetu. Si yao ni majinsi, wakamuinukia. Hiyo ni moja. Hapa Kenya hii, hakuna mtu ameenda mahakama kuu. Ile ya Hegi, kwa kikuu Hegi. Rais wetu, ndio peke yake amefika huko. But out of them all, the Lord delivered him. Amemtoa kwa hizo shida zote. Kuchapwa mawe, Apostle Paul alipigwa. Wakati wa uchaguzi niliona kuna watu walikuchapa mawe. Mimi sijachapwa mawe. Kwa hivyo rais wetu amepitia mambo mengi. Katika huduma hii ambayo tumeanzia as stewards, tumepatana na mambo mengi. Tumepatana na madugu wa uongo, tumepatana na wengine wazuri, tumepatana na shida. But the Lord, out of them all, Mungu anaendelea kutuondoa. Na nilikuwa ninasoma maandiko, naona Apostle Paul was a soldier. Alikuwa, na ukisoma in the book of 2 Timothy, anaongelesha kijana wake wa imani. 2 Timothy 2:1-4. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Amen. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men. Amen. Then anaendelea kusema, who will be able to teach others also? You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Amen. Now, commit them. Haya mambo yote umeyasikia yote. Commit them to faithful men. Amen. Now, anawaambia commit them to faithful men. Amen. Ni nini hii inakuwa committed to faithful men? That you are supposed to endure hardness. You are supposed to endure. Kama soldier mzuri wa Kristo, you are supposed to endure the hardship. Haya mambo yote tunayapitia kila wakati. Kama hii Apostle Paul anasema ameyapitia.
Na katika dunia hii tunaishi, the book of Proverbs 20 and verse 6, most men will claim ya kwamba mimi ni mtu mzuri, but a faithful man who can find. Now, Paul anasema, when you find the faithful men, pour unto them what I have taught you. Kufanya nini? Kujihimidi wakati ambapo mambo yanakuwa magumu. Amen. Your Excellency, umetufundisha mambo yakiwa magumu. And remember, wakati mwingine nakuja kwako tunaomba pamoja. Yani sisi tunaona akiwa na shida, lakini yeye ana shida. Sisi ndio tuko na shida. Mwambia Your Excellency, wacha tuombe. Lakini yeye bado ananiambia, Bishop, mimi niko na nguvu. Hiyo Mungu tumeitoa kwako Your Excellency. Amen. Ya kwamba lazima tuwe wavumilivu katika vita zote. Amen. Na hii vita tuenjua. Hii mambo yote lazima uwe faithful to the Lord ili aweze. And so hiyo ndio anasema, therefore ensure hardness as a good soldier. Amen. You are chosen to be a soldier. Amen. Sisi tuko hapa siku ya leo kama stewards. Mungu ametushikilia. Makanisa mengi yalifungwa wakati wa COVID. Yes. Kakuta wengi walifunga, lakini bado tunaendelea. Amen. Miaka 14 tuko hapa tunaendelea. Amen. His Excellency akitufungulia ametukuta bado tunaendelea. Amen. Bado tunaendelea. Amen. Yale yote ambayo tutayapitia even in this nation. Because unajua watu wengi, hii serikali iko na miaka 2 sasa. Na tulianza kusubua rais akiwa na mwezi moja. In fact, tunakataa kumpatia nafasi afanye kazi. Tunakuwa kama how the Israelite, kazi yetu ni kucomplain, hatumpatii nafasi ya tufanyie kazi. Ni vizuri tumpatie nafasi. Tusiwe kama hata wale Israelite walikuwa wanapewa mana kutoka binguni, lakini wakati waliingia Canaan, bingu ikafunga. Na Joshua kila kitu alipata, alikutana na malaika, akamwambia, mimi ndiye jemedari wa Mungu aliye hai. Sasa vita utapatana nazo. Hizo vita ulikuwa unapigana, Mungu alikuwa anakupigania, viatu havikuraruka, chakula ilikuwa inatoka binguni maana, lakini sasa jiandae na watu wako. Sasa kutoka leo mtalima shamba, mtavuta chakula, lakini sasa Mungu amewaondokea. Kwa hivyo tunapoingia hatumpatii nafasi, tunaanza kunungunika, kulalamika. Hiyo haitufai. Lakini Your Excellency, Mungu atakuondoa kwa hiyo yote, alikuondoa hiyo, atakuondoa hiyo, atakuondoa. Na wengine ambao watasimama vizuri, Mungu ataendelea kuwatoa. You may not have been through what Paul went through. You may have never been beaten by rod, kama ile Apostle Paul anasema alipigwa, na pia alipigwa viboko 40 minus 1, hiyo ni 39. Ndio unaona kasok ya mchungaji hii na kuanga na buttons. 39, sio 40, ni 39, 40 minus 1, zile viboko alipitia. So, nataka niseme hivi, tunastahili kushukuru Mungu. You lost your possession, maybe you lost your money, but you are still here. Na hiyo ndio nimekuja kutangaza siku ya leo. We are still standing, we are still strong. Amen. Your Excellency, endelea kusimama, be yes. strong. Na wale watu wanaona kama hauende, bado watakuta tu unaendelea na bado unasimama. Amen. Na wengine ambao hawana imani, shikilieni imani. Amen. Mbele rais wetu. Amen. Roho ya mfalme iko mkononi mwa Mungu. Amen. Sisi ndio tuliombea hii serikali na ikaingia. Amen. Na hakuna apology. Hiyo sisi hatuna apology. Amen. Hiyo anasema Bishop hii ndio. Yes, ni sisi. Lakini ambacho tuliombea, tuliweka lazima tuombe. Tuliweka kitu ambacho huwezi ukaombea. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu. Yes. So zile vita ambazo umekuwa pia wewe, even Kenyans unapitia, just endelea kushikilia imani. Amen. Na ukishikilia imani, maisha yatakuwa mazuri. Ningetaka tusimame kila mmoja. Biblia inasema kwamba Apostle Paul